Umekuwa na tabia ya kuwakimbilia watu pale unapotokwa na machozi? Zaburi ya 56:8 inasema, umeyahesabu machozi yangu, umeyaweka machozi yangu katika chupa yako. Mungu anasema na mtunga zaburi kwamba ameyahesabu machozi yake, ameweka machozi yake kwenye chupa yake. Tafsiri yake ni kwamba kila kibaya kilichokuwa kinampata, kila shida iliyokuwa inampata, wakati alipokuwa akilia machozi, Mungu alikuwa anaona, Mungu alikuwa anatazama, tena alikuwa anayahesabu yale machozi yake, alikuwa anahesabu kile kilio chake, alikuwa anatambua jinsi alipokuwa akipita kwenye shida. Kwa hiyo yeye anaendelea mbele kusema, nitamkimbilia Bwana wakati wa taabu. Sasa wewe ukipata shida kidogo, nakimbilia kwa ndugu zako. Sasa hebu jaribu kupima, mara ngapi unapopata shida umekimbia kwa ndugu alafu anapiga kimya? Unapata shida unakimbia kwa baba yako au mama yako, anapiga kimya. Unapata tabu unamkimbilia mumeo, mkeo, anapiga kimya. Mungu hawezi kupiga kimya. Mungu hawezi kupiga kimya. Ameaona machozi yako, ameona kilio chako. Mkimbilie yeye, mkimbilie yeye. Mahala pengine anasema tukamtwike fadhaa zetu, tukamtwike masikitiko yetu, kwa sababu yeye alibeba shida zetu, alibeba masikitiko yetu. Mtwike yeye fadhaa zako, achana na wanadamu. Wanadamu watakachofanya ni kukudharau, ni kukucheka, ni kukubeza. Japo kwa macho unaweza ukaona kana kwamba wanakujali, lakini fanya tathmini wewe mwenyewe, utagundua wanadamu mara zote msaada wao una kikomo, mpaka pale tu wanapoguswa na Mungu mwenyewe. Machozi yako Mungu ameona, kilio chako Mungu amekiona. Umekuwa na tabia ya kuwakimbilia watu pale unapotokwa na machozi? Zaburi ya 56:8 inasema, umeyahesabu machozi yangu, umeyaweka machozi yangu katika chupa yako. Mungu anasema na mtunga zaburi kwamba ameyahesabu machozi yake, ameweka machozi yake kwenye chupa yake. Tafsiri yake ni kwamba kila kibaya kilichokuwa kinampata, kila shida iliyokuwa inampata, wakati alipokuwa akilia machozi, Mungu alikuwa anaona, Mungu alikuwa anatazama, tena alikuwa anayahesabu yale machozi yake, alikuwa anahesabu kile kilio chake, alikuwa anatambua jinsi alipokuwa akipita kwenye shida. Kwa hiyo yeye anaendelea mbele kusema, nitamkimbilia Bwana wakati wa taabu. Sasa wewe ukipata shida kidogo, nakimbilia kwa ndugu zako. Sasa hebu jaribu kupima, mara ngapi